Ujambo ndugu mtazamaji na msikilizaji, mimi naitwa mchungaji Kasien Ndole, nikifanya kazi katika wilaya ya Minova. Leo nimepewa fursa ya kuweza kuchangia pamoja nawe ukaguzi wa lesoni ya pili katika robo hii ya pili ambayo ina kichwa kinachosema kukua katika uhusiano na Mungu, kukomaa katika uhusiano na Mungu. Na leo tuko kwenye somo la pili ambalo linasema kumjua Mungu. Na fungu kuu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Yohane sura yake ya 17 na fungu lake la 3 ambalo linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivi kabla tujaingia kwenye uchambuzi wa somo, ni kualike kwa ombi. Baba yetu Mungu mwema uliye juu mbinguni, asante kwa uzima, asante kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa sababu unataka tukufahamu na tuwe na uhusiano bora na wewe, ili hatimaye tupate uzima wa milele. Msaidie mtazamaji na msikilizaji ili tuelewe somo hili katika jina la Yesu. Amina. Namna gani tunaweza kumtambua Mungu wakati tunaishi katika dunia ya shida, giza, machafuko, vita na kadhalika? Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Anataka tuweze kumfahamu, kumtambua, na hivi amejifunua kwetu kupitia tabia yake. Amejifunua kwetu kupitia Biblia, neno lake takatifu. Amejifunua kwetu kupitia mazingira, uumbaji. Amejifunua kwetu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivi sisi kama vile wanadamu lazima tuweze kumtambua Mungu, na hasa tunapoitwa kupeleka ujumbe wa habari njema ya upendo wa Mungu wetu kwa wengine ambao bado hawajamjua yeye. Lazima tumtambue kwanza huyo Mungu, na tunapomtambua tutakuwa na uhusiano pamoja na huyo Mungu, na hivi hiyo itatusaidia kuishi katika matumaini na kupeleka ujumbe wa matumaini, ujumbe wa huyo Mungu wa upendo kwa wale ambao bado hawajamtambua yeye. Kwa hivi katika juma hili tunaenda kujifunza tabia ya Mungu. Ili tuweze kumfahamu lazima tujue tabia yake, kwa sababu najua ni vigumu kwetu binadamu kumtambua Mungu, lakini kupitia tabia ya Mungu tunaweza kujua namna alivyo. Kwa hivi Bwana atuwezeshe ili kupitia wiki hii tuweze kumtambua Mungu, lakini pia kumtambua itatusaidia tuweze kuwa na uhusiano bora pamoja na Mungu. Kwa hivi hili ndilo ingilio la somo. Kwa hivi somo la siku ya kwanza linasema picha ya Mungu iliyo wazi zaidi. Picha ya Mungu iliyo wazi zaidi. Biblia ndiyo imetupatia mwelekeo zaidi wa kuweza kumtambua Mungu. Kwa hivyo Biblia imeonyesha wazi tabia ya Mungu, kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye kusamehe, na mapenzi yake ni mazuri kwa ajili ya wanadamu. Yeye ana upendo ambao hausukumwi na sababu yoyote, kwa sababu Biblia inasema alitupenda hapo mbeleni kabla hata sisi hatujampenda. Kwa hivi Mungu kupitia Biblia amejifunua kwa mwanadamu, lakini pia alituma mwana wake Yesu Kristo kusudi aje kumfilia mwanadamu. Najua wazazi wetu pale Edeni walikuwa wamekosea na kufanya dhambi, kwa hivi Mungu alikuwa ametuma mwana wake Yesu Kristo kusudi aje kutugomboa na kutuondoa chini ya mauti ya dhambi. Kwa hivi shetani kama vile mjanja alitaka kupoteza picha halisi ya Mungu kwa wale wazazi wetu wa kwanza, na ndiyo maana leo shetani anafanya namna yote iwezekanayo ili kwamba wanadamu wasiweze kumtambua Mungu wa pekee wa kweli, kwa sababu kama vile fungu la kukariri linasema uzima wa milele ni kumtambua Mungu, ni kumjua Yesu Kristo, Mungu wa pekee. Kwa hivi Yesu huyu aliyetumwa, tunapomtambua na kumjua tutakuwa na uhusiano pamoja naye, na hii itatusaidia ili kwamba tuweze kuwa na upendo kama vile Mungu anavyokuwa na tabia ya upendo, na tunapokuwa na hizo tabia zitatuwezesha pia kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa hivi kwenye somo hili la kwanza, picha ya Mungu iliyo wazi zaidi, Mungu amemtuma Yesu Kristo mwana wake kusudi wanadamu tuweze kumtambua. Kwa hivi tunahitajika pia kubeba picha ya Yesu Kristo katika maisha yetu, na hii picha maana yake ni upendo. Tuishi maisha ya upendo, tuwe watu wenye kusamehe, tuwe watu wasiotafuta faida yao wenyewe, tuwe watu ambao wanasamehe, tuwe watu ambao wasioweka hasira na mambo kadhalika. Kwa hivi Bwana atusaidie ili shetani asimalize picha ya Mungu katika maisha yetu. Somo la siku ya pili linasema Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Zaidi ya Mungu kuwa mwenye upendo, zaidi ya Mungu kuwa na tabia ya upendo, Mungu pia ni mtakatifu, na huu utakatifu wake ni 100% kabisa. Si kama utakatifu wa binadamu ambao kama vile Musa, Isaya, Ezekiel na Danieli walipokaribia Mungu walivua viatu wakanyenyekea, ili kuonesha kwamba si watakatifu kwa 100% mbele za Mungu. Lakini Mungu yeye ni mtakatifu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anahitaji pia sisi watoto wake tuweze kuwa watakatifu. Maana yake tuachane na dhambi kabisa. Maisha yetu iwe maisha ya kumpendeza yeye, maisha isiyoambatana na tamaa za dunia, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, na sisi watoto wake hivyo hivyo tunahitajika kuwa
na maisha ya utakatifu. Kwa hivi utakatifu wa Mungu ni kamili kabisa, na utakatifu wake ni wa 100%, na sisi vile vile lazima tuweze kuwa watakatifu kama vile yeye. Tuishi maisha ya utakatifu, si siku moja, si siku mbili, bali siku zote tuishi maisha ya utakatifu. Kwa hivi somo la tatu kwa ufupi linasema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Upendo wa Mungu ni upendo wa bure kabisa, anatupenda sisi wote, na nina habari njema kwako kwamba hata kama unapitia shida mbalimbali, lakini Mungu anakupenda, na huu upendo ndio ulisababisha kwamba amtoe mwana wake wa pekee ili aje atufilie kwa gharama ya kutoa maisha yake. Mungu Yesu Kristo akafanyika kuwa mwili ili tuweze kupata uzima wa milele. Ni upendo wa bure kabisa. Kwa hivi Mungu anataka nasi vile vile tuweze kuonesha huo upendo kwa binadamu wenzetu, upendo ambao haupungui, upendo ambao hauoni mabaya, upendo ambao ufadhili, hauoni wivu, upendo ambao haukosi kuwa na adabu, upendo ambao huamini yote, upendo ambao huvumilia. Kwa hivi na sisi tunahitajika kuwa na huo upendo, tukiiga tabia ya Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo na hiyo ndiyo tabia yake, si upendo wa unafiki. Unajua leo wanadamu wanakuonesha picha ya upendo wa unafiki, lakini japo kati ya mioyo yao wanakuchukia. Kwa hivyo sisi tunahitajika kuiga tabia ya upendo, upendo ambao hauoni rushwa, upendo ambao uko upendo ambao hauna kasoro yoyote. Hilo ni somo la siku ya tatu. Kifupi cha somo ya 4 inasema Mungu katika uumbaji. Mungu katika uumbaji. Katika somo hili tunaona kwamba Mungu ni mwenye uwezo, ndiye aliyeumba kila kitu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Lakini pia kwenye Mwanzo 2 baada ya Mungu kuumba, alitaka kuwa na uhusiano wa karibu na mwanadamu. Kwa hivi katika sura ya kwanza neno Mungu anaitwa jina la Elohim, lakini kwenye sura ya pili anaitwa Yahweh. Hii inaonyesha kwamba kwenye sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo Mungu anaonyesha ukuu wake, ni Mungu muumbaji, ni Mungu anayetoa uhai. Lakini pia haitoshi, anataka kuwa na uhusiano wa karibu na yule mwanadamu aliyemuumba. Japo kuwa mwanadamu aliingia kwenye dhambi kwa mtego wa ibilisi shetani, lakini kwenye sura ya pili tunaona Mungu anataka kuwa na uhusiano wa karibu. Ndiyo maana alienda kumtafuta yule mwanadamu ambaye alianguka katika shimo la kutenda dhambi. Kwa hivi akatoa mwana wake wa pekee ili aweze kumfilia. Mungu ndiye muumbaji, lakini anataka tuweze kuwa na uhusiano wa karibu pamoja naye tunapoishi maisha ya utakatifu. Kwenye siku ya 5 kuna somo linalosema Immanueli, yani Mungu pamoja nasi. Immanueli, yani Mungu pamoja nasi. Yesu Kristo alishuka duniani, akafanyika mwili, akaishi maisha ya shida, maisha ya mateso, zaidi sana akaelekea hata kwenye mauti, kwa sababu alitaka kuokoa mwanadamu, na hii inaonyesha upendo wake wa ajabu kwa ajili yetu. Kwa hivi kwenye somo hili tunaona upendo tena zaidi wa Mungu, kwamba anajitoa ili aweze kumkomboa mwanadamu. Mungu alijitoa akafa kwa ajili yetu ili aweze kumkomboa mwanadamu, na hii tunaona upendo wa ajabu kabisa wa Mungu. Mungu alishuka akaonea watu wenye huruma, aliponya wagonjwa, alitembelea watu waliokuwa wanahitaji msaada. Kwa hivi picha ya Yesu Kristo ni picha inayoonyesha upendo, ni picha ambayo inaonyesha msaada kwa wale wanyonge, ni picha ambayo inaonyesha huruma kwa wale wanaohitaji faraja na kadhalika. Kwa hivi Mungu ni Mungu wa upendo, zaidi ya kuwa mtakatifu, zaidi ya kutaka kuishi pamoja nasi uhusiano wa karibu, ni Mungu ambaye anahitaji kuwa msaada na kimbilio kwa wanadamu. Kwa hivi somo hili la pili kwa ufupi ni somo ambalo linahitaji kuweza kumtambua Mungu. Tukimtambua Mungu tutakuwa na uhusiano wa karibu pamoja naye. Tukimtambua Mungu tutaachana na dhambi, kwa sababu tutaiga mfano wake, kwa maana yeye ni mtakatifu. Tutaishi na upendo na binadamu wote, na Mungu atatubariki. Bwana akubariki wewe msikilizaji na mtazamaji kupitia channel hii. Tumtambue Yesu Kristo, lakini pia tualike wengine ambao bado hawajamtambua. Tuishi maisha ya utakatifu, tuachane na dhambi, tuwe na uhusiano wa karibu na yule Mungu, ili kwamba Yesu Kristo anapokuja tupate uzima wa milele. Bwana akubariki. Amina.